Baba, mimi nakushukuru Muumba wa mbingu na nchi. Jina lako Yesu lipewe sifa. Hakuna kama wewe, tumaini la maisha yetu. Wewe ndio fimbo, ndio gongo langu. Bwana unanifariji kila mahali. Angalia kanisa lako limetegemea Bwana wewe. Yuko chini ya miguu yako Yesu. Tuko chini ya miguu yako. Bwana umetufunika kama kuku anayofunika vifaranga. Baba, neno lako ni fimbo na ligongo ambalo Bwana linatufariji. Bwana Yesu, katuongoze ukatutawale. Maana Baba, huduma hii na ibada hii Yesu Kristo ni wewe ndio unayeiongoza. Tunakataa kila nguvu zote za giza, mapepo yanayoingilia watoto na kuwaletea stori nyingi, pamoja na vijana kuwapatia shughuli nyingi. Pepo wewe tunakukemea katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ni wakati wako ukatawale. Chukua nafasi ya mioyo yetu. Hadi katika jina la Yesu mimi nakuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekaa mahali hapa, lakini sitakaa kwa muda mrefu. Ni muda mchache. Kama utasikia usikie, kama ukusikia pia huku bali huku ajaliwa na kusikia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hebu nisomee kitabu cha Yohana Mtakatifu 3:16. Yohana Mtakatifu mlango wa 3:16. Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Hata akamtoa mwanawe pekee. Bwana Yesu apewe sifa. Hata akamtoa mwanawe pekee. Yule amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huyo mtu akimwamini huyo mwana hatapotea, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tuko katika hali nzuri na ibada nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kama ni matoleo, hutaanza wewe leo. Mungu mpendwa, Mungu mpendwa wangu, ndugu yangu, Mungu mwenyewe alimtoa mwanawe pekee. Haleluya. Amen. Yaani alimtoa mwanawe pekee kwa sababu awapate watu wengi. Haleluya. Amen. Ina maana ibada bila matoleo, ibada hakuna. Tukianza katika kitabu hata cha Yeremia, Agano la Kale, tunawaona wale watumishi. Mtu akienda yuko na dhambi, kuna ibada inafanywa, kuna mnyama anachinjwa ili wewe ukapatikane, dhambi zako zikaondoke kwa sababu ya matoleo. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Haleluya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akampeana mwanao ili huyu mwana aliyempeana, watu watakao muamini kwa sababu ya ulimwengu umepotea, wakapatikane. Mungu akapate mazao tena ndani ya ulimwengu, kwa sababu wewe na mimi hatungemuona Mungu kama mwana hangetoka. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Ndivyo tunavyofanya leo. Unajua mtu kufanya hivi, yuko nacho, alafu ndani ya moyo wake labda pengine kuna ule moyo wa nitoe nisitoe. Lakini nina uhakika mtu anayepanda, anayelima shamba lake, halipimii mbegu. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Hii mambo ya kutoa ni kutoka mwanzo aliyefanya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Haleluya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Unalima shamba lako, na kama unalilima, unaanza kufikiria mbegu ya kupanda hapo. Na baada ya kupanda hiyo mbegu nayo mwende kuipewa ukapande, inakugharimu.
Angalia hata mfuko wa mahindi squeeze ni shilingi 1,200. Bwana tupeze. Maana imeipa mbegu, kama yangeipa mahindi ya kula, ungeambiwa ni shilingi 60 kilo. Lakini kwa sababu ni mbegu na utavuna, basi hiyo imeongezwa bei. Kwa hivyo ina maana ina gharama. Amina. Bwana Yesu apesi. Amina. Haleluya. Amina. Bwana Yesu apesi. Amina. Soma kitabu cha Hagai. Ipoa tunaanza kushajia kidogo. Tuongee kitabu tuzungumzie kuhusu kitabu cha Hagai moja kuanzia 6 hapo. Kitabu ni cha Hagai mlango wa kwanza mstari wa 6. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Endelea endelea mpaka 8 huko. Sawa. Mstari wa 6. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apatae mshahara, apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Mstari wa 7. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mstari wa 8. Pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitafurahi, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mstari wa 9. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani, nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu apesi. Amina. Haleluya. Amen. Unaona kitabu cha Hagai, mtumishi wa Bwana anafikishiwa ujumbe. Mungu pia hutengewa. Hapo mahali tumekuja kumwabudu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Kwa sababu ya kujitoa kwa hao watu waliotumika mahali hapa. Sasa hivi utawasikia kuna baraka wamefunguliwa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Biblia inasema kwamba yale umevuna, umepata vingi, umetazamia mengi lakini umepata kidogo. Kwa sababu ya njia ambazo tunazipitia ni mbaya. Njia ambazo hatuhitaji kumjengea Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Yaani ile ya kusema mimi ninatumika kwa hii kazi ya Mungu, hii kazi ya Mungu inakuwa si mwingine ndani ya maisha yetu. Ndio maana katika tamaa zetu na vitu ambavyo tumeshaviweka vya nyumba zetu, tuviite vyetu, tunaviona vinasambaratika kwa sababu hatukuchukua hatua ya kumjengea Kristo. Yeah. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Haleluya. Amen. Yeremia huyu Hagai, mtumishi Hagai, alifunuliwa maneno haya. Na hakika huyu alizungumzia habari njema. Bwana wa majeshi anasema hivi, pandeni milimani mkate miti. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Yaani bidii yako na moyo wako na kujituma kwa Bwana ndio milango yako inafunguliwa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Yesu Kristo hataki mtu mwenye ana ule moyo wenye anatoa ni kama hataki. Yaani unaweza kutoa ndio, lakini kwa sababu hutaki na unataka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtumishi mmoja mwenye aliua mwenzake. Haleluya. Amen. Huyu mtumishi anaitwa Kaini, mtumishi mzuri sana. Alicheza karate. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Akamgonga ndugu yake akamuua. Mungu anamuuliza ndugu yako yuko wapi? Anasema huku niweka askari. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amemuua kwa sababu gani? Amemuua kwa sababu sadaka walizopeana. Habeli alienda akatoa na moyo wake. Si eti sadaka ya Kaini ilikona, hapana. Aliitoa kama mwenzake. Lakini nilikuwa nafikiria, mzigo wa mahindi, hata afadhali kama pengine ningekula. Sasa hii angalia nimepoteza.
ametoa lakini moyo wake uko kwa hiyo sadaka yake. Ni kama yani amefulumiwa na amepeana mwenyewe. Akaambiwa sadaka yako umeitoa ni ya kukunjamana kunjamana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kitoa kwa moyo wako Bwana atakubariki. Ninaamini Bwana ni wa baraka. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Soma kitabu cha hicho hicho cha Hagai 2:6. Kitabu ni Hagai mlango wa 2 mstari wa 6. Tuendelee. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi. Mara moja tena. Ni kitambo kidogo tu. Nami nitajishikisha hizo mbingu. Bwana Yesu. Na hii nchi. Na bahari. Na nchi kavu. Mstari wa 7. Nami nitatikisa mataifa yote. Na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Nane. Mstari wa 8. Fedha ni mali yangu. Fedha ni mali yangu. Na dhahabu ni mali yangu. Na hiyo dhahabu ni mali yangu. Bwana wa majeshi ndivyo asemavyo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya mchango wako ama kutoa kwako kukamilisha ibada ndani ya moyo wako. Haleluya. Amen. Yesu anasema ni utamsababisha atikise mbingu na dunia na vitu vyote vyenye vinatamaniwa na wanadamu kwa macho. Bwana Yesu apewe sifa. Yale ambayo alikuwa anatamani kama ni vitu, ni nyumba, ni vitu gani, ni baraka, ni kazi zako. Bwana Yesu anasema kwamba hata utamsababisha kwa kuwajibika kwako mbingu zitikiswe. Amen. Bwana anakwambia fedha na dhahabu ni mali. Haleluya. Kile ambacho wewe unafikiria ukikifikiria kwa akili yako na mawazo yako na nguvu zako kukipata, basi huwa unakipata kweli kila siku, lakini unakipata ukikiona kinapita, unakipata ukikiona kinapita. Lakini Yesu mwenyewe alisema nijaribuni, nijaribuni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenye hataki kubarikiwa ni nani? Yuko. Unajua kuna mmoja labda anafariki hapa. Anasema sasa mtumishi ameanza kuhubiri habari ya. Lakini mafundisho andiko lililoandikwa kwenye Biblia ni muhimu kulifahamu wewe mteule. Maana hata ufanye nini, ukitoka hapa kuna mipango ya kazi kesho utafanya. Na ukitoka hapa kama ni mipango ya kazi, lazima uombe useme Bwana nifungulie hiyo njia. Ama uombe. Ukienda kama wewe ni mteule uombe. Si unaomba? Sasa yule anayekufungulia, si kuna kitu ambacho kinahitajika kitumike kwa kanisa. Bwana asifiwe. Amina. Ama wewe mwenyewe tayari ushawahi kwenda mahali kuna kanisa ukakaa pale, ukaja mgeni akaona pale mahali mnakaa na mawe. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Akanyamaza akaenda. Lakini Jumapili akufuatilia ukaona pika kwenye beba viti. Au ungempatia hata shilingi 10. Kwa sababu anajua maana ya kutoa ni nini. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Unajua sisi wateule tusiwe na moyo wa mawe. Wote unaona hawa ndugu zetu wenye wanavaa kofia nyeupe kidogo hapo. Wamejua, wanajua faida ya kutoa. Yes. Yesu alisema tusipozidi ile imani ya waandishi na mafarisayo hatuingii hapo mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Haleluya. Amina. Kama toa na wanabarikiwa na wanatoa kwa miungu yao, Mungu wetu kwa nini asitolewe? Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Leo makofi na wayasikia ni ya mchungaji peke yake. Hapo kwa kutoa hapo. Hapo kwa kutoa
si pazuri, lakini ni pema. Bwana Yesu apesi. Amina. Hakuna mtu mwenye anaweza kusema mimi nitalima shamba, akalima hilo shamba alafu asili pande kitu atarejea kuvuna kitu. Hakuna. Bwana Yesu apesi. Amina. Bwana Yesu apesi. Amen. Hallelujah. Amen. Jitolee mpendwa kwa kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Aliyapasifuta ili niheshimiwe, kutema shada sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja liinuliwe. Ndiye Bwana, tunakusanyika mahali hapa Yesu Kristo, si kwa uweza wetu uliotukusanya mahali hapa, lakini Bwana ni kwa uweza wako. Umeliweka neno hili Bwana mioyoni mwetu, ili Baba tukapate kuwa na sehemu ndani ya ibada hii ya matoleo. Wachilia Bwana roho ya upendo maishani mwetu, ili Baba tukapate kufanya kazi pamoja kama vile Bwana unavyohitaji wewe tufanye. Baba, mahali ambapo Bwana tutapata futa tayari umepapata wewe. Na Bwana, hata matoleo Yesu Kristo, wewe ndio unayetupatia moyo wa kutoa. Jina lako lipewe sifa. Asante Yesu kwa ibada hii. Na ni katika jina la Yesu amina kuomba. Siku ya ajabu sana, nilema
wakipanda, wakipanda pole pole kuingia paradiso, hiyo ndio mzuri Yerusalemu. Na watakatifu wakiiya na dunia, dunia ewe dunia, kweri sasa kilio mara ya mwisho hatutaonana tena. Dunia ewe dunia, kweri sasa tutaona. Na watakatifu wakiiya na dunia, dunia ewe dunia, kweri sasa kilio mara ya mwisho hatutaonana tena. Dunia ewe dunia, kweri sasa kilio mara ya mwisho hatutaonana tena. Dunia ewe dunia, kweri sasa Bwana akawa pamoja, Mungu akiwapokea mikono toleni sana. Bwana Mungu akiwapokea wakishika na mikono toleni sana. Sema Bwana, Bwana atawapokea, Bwana akiwapokea wakishika na mikono toleni sana. Tena Bwana, Bwana atawapokea coffee.